na Mungu wangu awabariki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Est-ce que furaha ipo? Il y a la joie. Est-ce que nous sommes dans la joie? Je vois que les gens sont tellement fatigués. Bien-aimés, sache que notre journée est une journée très spéciale. Naona watu wamechoka, lakini siku special kwa ajili ya Bwana. Alléluia. Je ne peux pas répéter ce que notre prédicateur il a dit. Sitarudia maneno ya mchungaji. Je pense qu'on a tout rassasié de la parole de Dieu. Tumeshiba neno la Bwana. Je te remercie notre prédicateur, que Dieu vous bénisse abondamment kubariki mchungaji kwa neno la Bwana pour la parole que tu nous as donnée. Kwa neno la uzima ambao umetupatia. Alléluia. Amen. Sans plus tarder, bila kukawia, nous arrivons à un bon moment pour donner les offrandes et les dîmes pour notre Créateur. Tunafika wakati wa kutoa sadaka na fungu zetu za zaka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Donc mon frère Elie m'a demandé un cantique. Ndugu yetu Elia ametuomba wimbo. Donc si là il peut s'approcher pour nous donner ce cantique. Karibu ndugu Elia. Nous allons tous offrir à notre Dieu. Na tutakwenda kutoa sadaka zetu. Et nous tous on va se mettre debout pour la gloire de Dieu. Tutasimama tutamtolea Bwana tukiwa wima tukiimba kwa furaha. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Na wimbo ndio utakuwa nyimbo ya kuagana na wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana wapendwa walitoka mbali, inatakiwa watu wa Kanada wasiende watucheke. Bwana Yesu asifiwe sana. Waseme hiyo watu wa Kanada, manake wao wanapoka wako moto wako baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ya kwamba wapendwa tusimame tuimbe. Bwana asifiwe. Baelelwa ibana banyumba ema, bana banyumba emule itenga tenga. Baelelwa ibana banyumba ema, bana banyumba emule itenga tenga. Baelelwa ibana banyumba ema, bana banyumba emule itenga tenga. Baelelwa jamani kwa wima. Aya welela ibana banyumba ema, bana banyumba emule itenga tenga. Baelelwa Tenga
siku Bwana atakuja atawaleta.
Tutaendelea na kuimba. Haleluya. Lazima tumalize etape, baadaye tunaenda tena kunyimba. Bwana pewe sifa. Kama unampenda Yesu sema amen. Kama unanipenda na mimi sema amen. Haleluya. Kabla ya kumpenda Mungu, penda jirani yako. Si ndio hivyo? Ndio. Kama unanipenda na mimi sema amen. Haleluya. Amen. Ndio tunafika muda mzuri sana. Tunaendelea na programu yetu. Ya kuna mama Mlibinge ana ushuhuda. Ana neno ya kumshukuru Yesu Kristo. Nitamwomba mama apite hapa shukuru makuu ya Mungu. Mama Mlibinge. Mungu wangu wa ajabu. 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 Ikitizama mimi. Oh, ajabu. Oh, ajabu. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kumshukuru Mungu kwa makuu alionitendea mwiyo safari nilikuya. Ya kwanza watu wa Kanada kunisamehe. Kwa juu ulituambia mkutano utakuwa tarehe 19 hadi tarehe 21. Parce que vous nous avez parlé de date après le 19 pour l'assemblée. Et je pris un ticket d'avion. Nilikuwa tiketi nilikata tena nikaenda ile tarehe 22 kama sasa hivi nisingekutaniwa kwa hii mkutano. Si j'avais mis la date de voyage, je ne pourrais pas être avec vous aujourd'hui. Lakini bahati nzuri nilikuwa naikata nitatoka hapa le 30 juu kulikuwa na harufu na wokonda wa kwenda kuoea msengezana wangu, kumbe ile Vincent aenda kukokonda. Ndio sababu nakutaniwa muhimu mkutano. Si j'avais programmé notre mariage, c'est pourquoi je suis là aujourd'hui. Basi nikaona mimi singeenda kule kukokonda. Hiki ndiko niko hivi. Alors, Dieu change ta vie. Lakini nikasema hapana.
Mungu, acha nimpatie Mungu sina shamuli, acha Je vais donner à Dieu ce qui est à Dieu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambayo ninamshukuru Mungu makuu aliyonitendea Je remercie l'Éternel katika safari ambayo nilikuya. pour ce voyage. Nilisaulika green card. J'ai oublié ma carte verte. Nikakumbuka green card na kwa Vermont. Niko na ID tu. Je me suis souvenu de ma carte verte, j'étais déjà vraiment. Natuba Vermont wakaniambia utaenda. Sijue kama utapita. Dada yangu iko pale Vermont akaniambia sema kumbe kwende gari mbili wakikukatala pale kuboda mrudie. Alors bon, ma soeur m'a dit, donc on va donner des voitures. Si tu ne peux pas entrer, alors notre voiture va te retourner ici à la maison. Nikamwambia hapana. Sasa kama tunapita huyo mtoto atakuwa kama anasumbuka bure. Alors si nous passons donc là, le garçon qui va m'accompagner, il va souffrir inutilement. Nikawa niko nasikia moyoni mwangu wende tutapita. Mon cœur disait, va, tu vas passer. Basi tulipofika pale kuboda, Nous sommes arrivés à la frontière. anaombaka karte zote mbili. Il demande les deux cartes, donc la carte d'identité et la carte verte. Nikawapatia moya. J'ai donné seulement la carte d'identité. Bahati nzuri dada kaniambia piga kwanza tukupigie picha kule kunyumba. Tuone kama watakubali picha. Alors on m'avait demandé de dire aux enfants là qui étaient à la maison de prendre une photo de la carte verte. Tu me l'as envoyée. Nikamwambia dada kama niko sawa Marekani, sijue kama kwa ajili ya picha ya msimu atanikubali. Je ne sais pas avec une seulement photo dans le téléphone si je peux passer, mais on va voir. Basi kwanza hivyo tu. Nous sommes partis. Tukaenda. Nous sommes partis. Kufika kuboda. Arrivé à la frontière. J'ai donné une seule carte, la carte d'identité. Tupatie ingine. Ils m'ont dit donner notre carte, donc la carte verte. Nilisahau kunyumba. J'ai oublié à la maison. Tupatie ingine, zinikalaka mbili tupatie ingine. Il y en a deux cartes, dont deux. Ile karti niliacha kunyumba, nilisahau. J'ai oublié l'autre carte. Basi ule mtoto wa dada akabahatisha mwenyewe, mtoto mjukuu wangu alienda kunibeba, akabahatisha akasema jaribiisha kwanza tena hiyo ya kupicha. Il m'a dit donne la carte, la photo là, peut-être tu peux voir. Niaseme niko nayo kupicha. J'ai dit j'ai dans mon téléphone. Basi tukampatia ile ya kupicha. On a montré par le téléphone. Mimi hakukubali. Il n'a pas accepté. Simama pale. On est resté là-bas. Ingine mwangalie kwanza. Ils ont regardé. Basi akatuambia mwende kupaki gari kwanza. Il a dit mettez la voiture là. Tukaenda kupaki gari. On a mis la voiture. Akatuambia mgari mtoke gisi mulivyo, hata wasimu asichukue. Nous a dit de laisser tout dans la voiture. Tukatoka, tulikuwa watatu, tukatoka. On était à 3, sans effet. Wakaingia mgari. Ils ont entré dans la voiture. Wakaanza sopa gari. Ils ont inspecté la voiture. Kitu chote kenye kiko mule. Chaque chose. Niye, yo hapo inakuwa Mungu. Je disais éternel, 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 mon Dieu. Je disais éternel, aide-moi. Éternel, aide-moi. Ils ont inspecté. Ils ont tout inspecté, même la vile tulitoka wakatuambia tena, hebu kutoka mgari wakatuambia twende ofisi. Ndio mwana wanena shoto. Ils m'ont dit, allons maintenant dans le bureau. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu ni wa ajabu. Basi kule mnyumba tukufanya hata dakika 10. Tena wakatuambia sasa twende kuingia mgari yenu muende. Ils ont dit, prenez votre voiture, vous pouvez partir. Amen, amen. Ikiwa hiyo sama dakika kidogo ninakuwa sa mgonjwa unasunga buvutwa lungi nyoto eleano
Amen, amen. Mungu wa miujiza. Dieu est de miracles. Il a ouvert les routes. Oh, amen, amen, amen. Que Dieu soit loué. Amen, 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 amen. Haleluya. Amen. Ubarikiwe sana mama yetu. Que soit béni notre maman. Kwa kweli ungefika Canada. Donc, aongefika hapa Canada. Mimi nasemaka naonaka sawa vile Canada ndio kunakuwa très sévère. Moi, je vois qu'au Canada, on est très sévère avec kuingia Marekani, les États-Unis et le Canada. Haleluya. Amen. Naona Mungu wako ndani kutetea pale. Dieu a œuvré pour toi. Na izoe barabara pale. Je connais la route ici. Haleluya. Amen. Tunaendelea na programme yetu. Nous continuons avec notre programme. S'il y a une autre personne qui va témoigner la grandeur de Jésus, kama kuna wengine na ushuhuda, karibu. Approchez, c'est le temps. Karibu tuokoe muda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen, amen. Unaona tunafika kushuhudia, wanasema sele kokoe. Ndio mnasema pale. Amen. Lakini maandiko yanasema nini? Tumshuhudie Kristo. Amen. Aseme mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Yerusalemu. Namshuhudia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hatutacheza na kushindwa kutangaza Yesu amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wetu atajulikana kwa yale ambayo tunayowatangaza kwa mataifa. Ndio watajua kumbe haturukaji bure. Wa Marekani hawajaji bure, hawajaja tu kuzurura na kuonesha magauni hapo, lakini wanakuja kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni mwema na lazima tumshuhudie. Ushuhuda wangu utachukua watu. Utachukua mama Baachana aje hapa. Mon témoignage doit demander Maman Baachana. Maman doit venir ici. Kaka yangu Yohana Alimasi aje hapa. Solidaire Yohana Alimasi. Bertha également. Kakako ana hapa lakini utampesa. Unabakia pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Niko na ushuhuda mbili ili niko nataka kushuhudia. J'ai deux témoignages. Ili niko natanza hapa ndo ya kwanza kisha ya pili. J'ai un témoignage et j'en ai le deuxième. Taenda kirahisi ili nisiwachukulie muda sana. Kama nimeita hawa watu hapa jamani, J'ai appelé ces gens ici. Kumshukuru Mungu. C'est pour remercier le Seigneur. Na kumshukuru kwangu Mungu. Pour remercier le Seigneur. Na hawa watu wote ambao tunawaona. Par cause de ces gens qui sont ici. Namshukuru Mungu. Je remercie Dieu. Kwa ajili ya kumwona mamangu Baachana siku ya leo. Pour voir ici. Miaka iliyopita nilikuwa kwenye hali ya maono. J'étais dans la vision. Nikaona kuwa kwamba niko kama kwenye mlango wa hekalu. Comme j'étais sur la porte de l'église. Wanaomba. Les gens priaient. Ndani watu walikuwa wanaomba, mimi nimekaa pale mlangoni. Les gens priaient, moi j'étais à la porte. Kuingia siwezi, kutoka au kwenda siwezi. Entrer, je ne pouvais pas. Nikaona huyu mama kwenye usingizi. Et j'ai vu kwenye maono. Dans... Akaja kanikuta pale mahali ambapo nimekaa. Il m'a raconté là où j'étais. Akaniambia unafanya nini hapa na watu ndani wanaomba? Qu'est-ce que tu fais? Les gens prient là-bas dedans. Unaikala hapa uko nafanya nini? Qu'est-ce que tu fais? Kuya twende maombi. Viens, entrons dans la prière. Akanikamata mkono. Il m'a pris par la main. Tukaingia ndani. Nous sommes entrés. Tukaanza kuomba. On a commencé à prier. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Namshukuru Mungu kwa sababu nimemuona leo. Je remercie le Seigneur Na tumeingia naye kwenye maombi na kuna kazi ambayo amefanya kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ina maana kwamba yale maono ambayo kama ni ya miaka miwili nimeiona leo yamedhibitika. Amen. Namshukuru Mungu kwa hilo. Amen, amen. Na nimemsimamisha kaka Yohana hapa. Kwa sababu kama nimemuona huyu mama ni kwa sababu ya huyu kaka. Amen, amen, amen. Asingilileta wana wa manabii hapa, haya maono yangu yasingilikamilika. Amen. Lakini kupitia yeye maono yamekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu tunahitajiana. Usiseme kwamba wewe ukanifaa, ndafika utanisaidia nini wewe? Hapana. Watu tunafaana. Na ujue kwamba mlango wako wa kutokea
Mungu atakupitishia nani ili ufike pale ambapo unakusudiwa wewe kufika, ili kutimiza malengo na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Huyu leo amekuwa sababu. Namshukuru. Nakushukuru mama. Amen. Namshukuru Mungu ambaye amefanya hivi leo. Amen. Naweza mkakaa chini. Pia namshukuru, huyu ni mama yangu. Najua wengi jana waliweza kutambulishwa hivyo kwa kwamba huyu ni mama yangu. Kama huyu ni mama yangu, namshukuru kwa ajili ya malezi bora aliyoweza kutupa. Ça c'est ma maman maternelle. Elle m'a bien bercé. Tumelelewa katika hali ya uyatima na kukomalishwa. Elle m'a éduqué dans la chasteté. Amekuwa kama mzazi peke yake kwetu sote kama watoto. Quand on a perdu notre papa, Amechakarika, amehangaika, amesumbuka. Maisha ya kambini kulea watoto zaidi ya 10 ilikuwa ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pamoja na maisha ya kimwili haijatosha, mzazi hautamlea mtoto tu katika malezi mamoja. Mzazi tunahitaji kuwalea watoto katika malezi haya. Mpe mtoto majukumu yako ya kimwili, mpe pia mtoto majukumu ya kiroho. Maana neno linasema umleavyo mtoto ndivyo akuwa. Aseme mfunze katika njia impasayo na hata isaa. Unapoweza kuniona hapa leo ni kwa sababu nimekuwa na mzazi mzuri ambaye hakunipa tu ugali na mavazi, hakuniacha tu nicheze kama sisi tunavyoachia watoto wetu ni wakuma parke hivi. Si tuko kwete watoto ni wakuma parke, wakuvala mango ya umu, bavute hewa, bakule, bashibe, bapewe makolasio, kila kenye wanalia wananunuliwa, lakini vya kiroho hakuna. Tunapeleka kizazi wapi? Tunakipeleka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto wako hana Mungu, jua kwamba ana shetani. Ukikosa Mungu kuna shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana mama yangu, amenifanya kwa hivi jinsi nilivyo. Asingeliniongoza na kunilea, labda usingelikuwepo mahali hapa. Usingelinijua wewe jinsi unavyonijua. Siku moja mama yangu akasikia mahubiri yangu, akaniuliza kwamba hivi huyu ni wewe au sio wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe au sio wewe ninayekujua? Nikasema ni mimi. Ulinizaa, ulinijua kuwa mtoto, lakini pia mbingu zilinitayarisha kuwa mimi kama nitakuwa nani. Na kupitia wewe katika malezi, mpango wa Mungu kwangu umetimia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalee watoto katika malezi yaliyo bora, ili uwe mfano ambao utampakingaza Kristo. Baadaye Zaburi nasema aseme watoto wa shujaa ni mishale katika mkono wa shujaa. Watoto wa mtu ni mishale takayompiga adui kesho mikononi, kutoka kwa wewe shujaa ambaye ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana mama yangu kulingana na yale maisha yake na hata jinsi alivyo, atachoka, anakujaga kila siku, anatushauri katika kimungu, anatukusanyisha katika hata grupu letu la WhatsApp la familia. Kama mama anaendelea kutushauri na atushauri mashauri mengine ya kidunia, lakini anatushauri kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuko wengi anatushauri, lakini mimi nimekuwa kama mtoto pekee ambaye Kristo ameweza kunibariki na kunipendelea sana kuliko wengine. Katika tumbo lake anaweza kanishuhudia ni mimi tu ambaye ninamfanana na mara kwa mara nasimama naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Namshukuru Mungu kwa kunipa mzazi mwema. Hakumfanya tu kuwa sehemu tumbo lake nimlete duniani, lakini pia nipokee uzima wa milele kutokana na malezi yake. Amen. Pia nimeleta hawa watoto hapa. Hawa watoto wawili ni watoto wa jirani zangu pale kwetu Kuadi, kambini Nyarugusu. Wakati nilifika hapa ile Ijumaa, nilifika hapa nikaona hawa watoto, nilitoa machozi, nililia. Nilipolia nikakumbuka kusema kwamba sijaja hapa bure. Kuna lile ambalo ninakuja kulitimiza hapa hata katika kizazi changu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto nawajua vizuri. Najua mama yao, najua baba yao, najua maisha yao. Mama yao alikuwa mtu mpambanaji sana ambaye anampenda Mungu, lakini baba yake ulikuwa mzigo kwa mama.
Na nilipokuta hawa watoto mahali hapa, nikaona vile jinsi mama yao walivyokuwa wanachakarika kwa ajili ya mambo ya Mungu. Wapendwa, nikasema kwamba haya ni matunda na malipo ya Mungu kwa ajili ya yule mama aliyejitoa kwa Mungu. Mungu hawezi akapoteza kizazi chako chote utakaposimama naye. Hawa watoto ni matunda ya mama yao kwa vile alivyojitoa kwa Kristo. Hakuangalia mume wake anamfanyia nini, hakuangalia mume wake ni nani, wanaojua baba yake. Hawa watoto kweli ni mzigo. Kama ndoa ni kuvumilia, mama yao ya Hawa halivumilia, ilitoa machozi siku ile. Mungu abariki sana. Neema ya Kristo iwaongoze. Asante na wapenda. Wangu huyu ambaye nimembeba leo mgongoni, ambaye watu wengi wanamuona na tamba hapa. Mwezi wa 6 uliopita tulikuwa tena na mkutano wa wana wa manabii mahali hapa. Nilikuwa mjamzito ambaye ninangoja siku yangu ya kujifungua. Siku ya Jumamosi nilikuwa na huduma ya usimamizi mahali hapa. Niliweza kusimamia ibada. Nilikuwa na tatizo katika ujauzito wangu huu. Kila siku ijayo kwa Mungu nilikuwa ninachoma shindano 2 kwenye mwili wangu. Nilionekana na tatizo ya kupumua. Ndani ya damu yangu, damu ya mwanadamu inatakiwa iwe majimaji. Lakini damu yangu ilipimwa, ilionekana kwamba inagandamana, ina mafundo. Na hivyo haiwezi ikapita vizuri kwenye mirija ya mwili au kwenye mishipa ya mwili. Inapita kwa shida, na ndio maana ninapata shida ya kupumua. Waganga kwa kutaka kunisaidia, waliniambia ninatakiwa niwe ninachoma shindano. Mbele walianza shindano 1 kwa kila siku, shindano kila siku. Baada ya hapo, mimba ilipofika miezi 9 na ngoja siku ya kuzaa, waligeuza niwe ninadunga shindano 2. Watoto wa Mungu, ndio kama neno linasema tulie na mizigo kwa Yesu. Tunaweza tukawa tuko mahali hapa, lakini kuna mizigo, kuna machozi tunayoilia, kuna maswali ambayo ndani yake sisi hatuna majibu, lakini tunapoyaleta kwa Yesu yanatatuliwa na tunapata msaada. Nilikuwa nina maumivu makali, ninalia, mwili wangu mapaja yametoboka, yamekuwa na madoa meusi kwa ajili ya kuchoma sindano kila siku. Niliona kama mateso, nililia sana, nilihuzunika. Nimezaa sana na sijawahi kupitia hili ambalo nimepitia. Waganga hapa sote tunawajua kwa kukatisha watu tamaa, pamoja na uzao wangu. Mara waliniambia nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa maneno haya, utakufa. Mara tunakurumia, una watoto wengi, utaachia watoto nani? Lazima uchukue hizo shindano. Nikawaambia mwezi mkanihurumia. Maana kama nyinyi mnaweza mkahurumia mtu ili apone, hapa hospitali pasingekufa mtu. Lakini najua kwamba maisha yangu yako mikononi mwa Mungu. Kupona na kufa kunajua Mungu. Nilifika hapa nikasimamia huduma ikapita vizuri, tukamaliza mkutano. Najua walioniona hapa waliweza kushangaa kusikia nimejifungua. Maana siku hiyo nilicheza kama kichaa. Niliruka kama mtu ambaye sina akili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wako mashuhuda ambao wanaweza kushuhudia hapa. Siku ile mpaka walinishangaa waliposikia umezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nilikuwepo mahali hapa, lakini niko na mashaka ndani yangu kwa sababu nimepewa neno ya kwamba huko na riski ya kufa na huko na riski ya kujifungua. Baada siku zilivyokuwa zinasonga kabisa, nikawa nimeambiwa kwamba ukiweza kujifungua vizuri, lakini tunajua kwamba utakuwa na probleme ya kuvuja damu sana. Utavuja damu sana. Wapendwa, nilikuwa ninalia. Nakaa sehemu na tafakari, ninalia, ninakuwa na maswali mengi ambayo ninamuuliza Mungu. Namwambia Mungu nakupenda. Na katika ujauzito na matatizo yote sijaacha kukutumikia. Nilikuwa nasikia pumzi na hata hivi niko naongea nasikia mwenyewe pumzi na kataa, haitaki niongee. Ninataka nikae chini kabisa kimya ninyamaze.
lakini sikuacha kumwimbia Mungu, sikuacha kumshuhudia Mungu, sikuacha kumtangaza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo kati ya mambo mengi ambayo nilimuonesha Mungu. Niko katika kutafakari, nikasikia ninapewa wimbo ambao unasema, simama imara utashinda, ukiwa naye Yesu utashinda, usiwe kama popo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama popo, ndio wimbo nilioweza kupewa. Mara pili wimbo ukaja, nikafarijika, nikasema kwamba basi kuna lile ambalo Mungu anakwenda kutenda, lakini kama binadamu ndani yake mlikuwa tu mashaka na wasiwasi. Naangalia watoto nilionao, naangalia madipiji na ulezi wa mume wangu hataweza peke yake. Kulea watoto ni wengi na ni wadogo na majukumu ya huku, watoto watanyang'anywa. Mwisho nikafika nikaanza kulia, nikakumbuka mama yangu, nikasema Mungu, kama ulijua ili nitanipata, kumleta mama yangu Canada ajabaki kuwa mlezi wa watoto wangu, maana naamini kwamba mume wangu hataweza peke yake kuwalea watoto. Ni wengi na ni wadogo. Nililia, nilimuonesha Mungu kwa ajili ya mzazi wangu, lakini Mungu hakuniacha. Namshukuru Mungu sana kwa sababu siku yangu ya kujifungua, jamani, ulikuwa muujiza. Nilipotabanika sana kwa mtoto huyu kwa mimba, jamani, siwezi nikakuhadisia kwa kwamba niliteseka jinsi wanawake wanapoteseka siku ya kujifungua. Siwezi nikahadisia hivi. Niliona kama muujiza. Kama nilisikia machungu ya dakika 30 wakati ambapo mtoto kabisa anataka kuzaliwa, ni hapo ambapo nilisikia machungu tu na mtoto akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Kati ya watoto wengi ambao nimewazaa, huyu amekuwa muujiza wangu katika uzazi wangu wote, vile jinsi mwanamke anapoteseka na kuhangaika siku ya uzao, ya kuzaa, ya kujifungua kwa Kiswahili kingine. Huyu amekuwa wa pekee. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu sana. Kashansa alipoimba wimbo hapa sema tukutarajia kuonana na wapendwa. Nimesikia kulia, nimelia nini? Ni kilio cha furaha kusema kwamba labda wapendwa ambao nimekutana nao leo, mwaka uliopita waliniona, lakini wasingeniona. Kwa hiyo nashangilia wema wa Bwana. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napata hii nafasi tu kidogo mturumie. Mtoto wangu hao niliwazaa. Hakuna mtoto wangu mwenye akubarikiwa ngali mdogo. Na hakuna mtoto mwenye nilikosesha kwenda Sunday school hata siku hii. Labda ukuwe na vingine kwa mkuu wa mwanadamu afanyiwe. Lakini ilikuwa kile Jumapili kambini, afadhali nikamate kila mtoto akubadili kaunga na ende akatoe sadaka. Lakini mpaka leo wanakuwa wanashuhudia ya. Na siyaishia hapo. Angalau anasema ni yeye peke yake tu. Na ndikata kila leo nilifika hapa, niliambia watoto wangu, niliwasomea kitabu cha Danieli. Nikawaambia Danieli aliendaka Babeli, lakini alienda kupewa chakula ambacho aseme akule, alikikataa. Na sisi tunafika Marekani, kuna chakula vingi. Mchakue chakula cha kukula, usiwa mnaenda mnakula. Danieli alikuwa kwa mfalme, lakini alikataa kula chakula cha mfalme, akachagua mtama na mboga. Kwa hiyo na mpaka leo nikiandika mesaje ya mahubiri, kila mtoto wangu napelekaka msimu yake. Akubali asikubali napelekaka. Kama nikinituma kuwimbo, nitaimba huyu mwimbo, naimba kama nitaimba kwa jina lake, nachukua ule mwimbo naenda nafuati namba zao zote na wapatia. Kwa hiyo najua Mungu yuko shambani na wengine watakuja. Nilitoa ushuhuda hapa, sikuacha hata sadaka. Lakini nilifanya emergency ya kutuma hizo clinical. Hivi ziko nililipa $38 usiku 2 tu. Na Mungu naye anamtolea $50. Shukrani. Haleluya. Tunaendelea na ushuhuda, najua mama ndio atakuwa mtu wa mwisho. Sasa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi nataka kushukuru kwa sababu Mungu yuko na kitu.
kunipatia nguvu nitakuja kusanyika mahali hapa. Hakuna siku ambayo nilishika kosa hapo kipindi. Mungu ananipa nguvu na nakuja kushukuru wandugu wetu wote ambao wanatoka Marekani. Hamji bure hapana, mnakuja kwenye mapenzi ya Mungu, mnakuja kufanya kazi ya Mungu na Mungu azidi kuwabariki. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu niko na mtoto wangu mimi ambao anateseka muda mrefu sana. Kama ni kuombewa, aliombewa kweli, isoko ya kawaida, aliombewa sana tu. Nimekumbuka jana wakati niko hapo, kwa sababu mimi tena haya mambo kama haya tena nimeshashuhudia kwa mamangu mzazi. Mungu tena aliniambia hivi na mpaka hivi mama ni mzima, hata yote na kulazwa. Jana nilikuwa hapo chini hapo na nilishuhudia neno la mtumishi hapo. Nilisikia jinsi mtumishi kisha anasema ya kwamba ni ushuhuda. Mimi nilisema tu ndani ya roho, nikasema labda ile neno ambalo mtumishi kwa nasema ni kweli. Nilikuwa pale chini tu, nikasikia sauti inaniambia kwamba wewe unapaswa utoe $500, na ukishatoa $500 wafanye maombi kwa ajili ya kijana wako. Na kweli ni mtumishi nilimuita pale, nikaandikisha. Nilipoandikisha mtumishi ndo akasema labda ni ushuhuda. Sasa mimi nikakwenda kuikaa pale chini, nikalala. Sasa leo asubuhi mimi kuamka na saa 1 tu nikasikia sauti inaniambia kwamba mtoto wako sio mgonjwa tena. Mtoto wako Manake niliona maajabu sana. Na nikasema Mungu, acha tujitoe kwa ajili ya Mungu maisha yetu yote, kwa sababu Mungu hawezi akatutendea kama tunachangana na mambo mengine. Na tujitoe kwa haki na kweli katika kumtumikia. Wala tusijichanganye na mambo ya dunia. Tujitoe kabisa kamilifu na Mungu atatutendea. Hata kama lile jambo lako ni ngumu, limekawia, Mungu atalifanya tu na atatenda. Kwa hiyo nimeona maajabu ya Mungu sana. Na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Ubarikiwe sana mama. Wewe beni mama. Mungu anatenda kila saa. Dieu est amour. Haleluya. Tunashukuru kwa wote waliotoa témoignage. Mungu awabariki, endelee kutenda mambo makuu. Que Dieu vous bénisse, continuez à œuvrer dans vos vies. Alléluia. Nous allons continuer avec nos programmes. Tunaendelea na programu zetu. Nous arrivons un bon moment pour prier pour les maladies. Tutakwenda kuombea wagonjwa. Comme on a eu la parole de Dieu. Jinsi tumepata neno la Bwana leo. Si tu es malade, Kama wewe ni mgonjwa, viens ici devant. karibu. Et on va prier pour toi. Tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Maman Bishop Egara, il a demandé un cantique. Mama Gara aliomba wimbo. On va chanter. Ataimba. Et en même temps, on va prier pour les maladies. Na baadaye tutaombea wagonjwa. Et après ce cantique, directement, on va demeurer dans la prière pour chasser tous les problèmes. Baada ya wimbo tutaombea wagonjwa. Alléluia. Si tu es malade, viens devant. Wagonjwa wote karibu mbele mpate kuombewa. On va prier pour vous. Tutakuomba kwa ajili yenu. Maman Bishop, soyez bienvenus. Mama Bishop, karibu kwa wimbo. maji ya kujua nini maana ya Mungu. Hii wimbo inapatana na mambo yote tunayojua kuhusu
chorus ambayo nasikiaga wana wa manabii wanaimbaga sana, naipendaga sana. Ningeomba kule mama yetu, njoo mama unisaidie wimbo. Mimi sauti yangu ni kidogo sana, na watu wa Mungu tuchangamuke kwa haraka sana. Chukueni makayamba goma, twende na wagonjwa watasogelea kwa hiyo wimbo wanaombea. Mama anajua kibembe huyu. Kuna chorus inasema tukunda ukuri turema katukunda katanga mwana wake wakilinga kutufuira kunda bana bawe rurema. Sasa maana hii wimbo ni nini? Mwingine ruga wenzetu wale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wimbo kwa Kilembo wanaimba lo ondo lwangene mwane ombe atoonda atangile wake mwana wa eninga itowela onda wabe banataka. Amen. Rukundo rukuri rurema katukunda katanga mwana waje wejininga kutukuira kunda bana bawe rurema. Rukunda rukuri rurema katukunda katanga
unajua shida yake na matatizo yake. Wewe ndiye mganga tosha, Mungu wetu mwaminifu. Tumeenda kutangaza uponyaji Makida wa majeshi.